me come. Mamito, yeah, Mamito, Mamito. What, Mamito, what? Asante. Leo sijavaa dira ama ndio dera. Mungesema ni kanzu. Mwanamke ni kujijua. Unajiweka penye uko. Usijipeleke huku kwa sijui visete vya sijui madafu. Na wewe ni wa Central. Central unaona venye na represent. Siwaachi nyuma. Mimi narudi nyumbani. Eh? Lakini unajua niko karibu kufika dhati na sijafanikiwa. Wanaume, hey. Ni nini sifanyi? Ni nini nimekosea? Unajua venye ni ngumu kupata mzee huku nje. Eh? Bwana. Ni ngumu hadi sasa hii unajua nimesemaje nachukua mtu wa kumkoteni nimuoshe umusugue vizuri umufanye the one umuoshe hivi unaona venye mtu anaoshanga blanketi unamkanyaga vizuri alafu unaitisha unaita besti yako pale anakushikia ile side mnamkamua vizuri anakuwa the one. Ama ni mimi tu single. Kwani hapa kuna madem single? Madem single, hey! Wacha ni waongelele, tunateseka. Tunateseka, tunapitia magumu. Unajua mimi ni single hadi saa hii, nikiumwa na mosquito. Ninaringia wenzangu, chiki, ana love bite. Ana ini love bite. Eh? Kutafuta mwanaume ni ngumu siju unajua wewe uko na chali si ndio wewe uko na mtu na mbona we feel venye na i feel kupata mzee ni ngumu tunawatafuta hadi kwa kanisa unajua siku hizi hawayuko kwa klabu tuko huko kwa kanisa huko kwa pasta nganga tunainua mikono juu hivi eh wanaume tukiinua mikono juu mikono ni ya Yesu. Wewe angalia penye pana kufa. Unaona mikono ni ya Yesu. Mikono mwanaume wachia Yesu. Hmm? Unajua mefika pali hadi na, naona nikatie chali. Eh? Nikipata na mmoja unasikia. Eh, cheki, cheki, ni nini? Sikiza, sikiza, cheki. Ndakulipia uba. Na kulipia sasa ni gani gani? Sikiza, sikiza. Kwani mamako alileta shida jana? Cheki, cheki, sikiza babe. Sikiza. Ndalala kwa kiti. Unajaribu kumwambia utalala kwa kiti. Ndio uone kama atakuwa yeye. Madam single, si mnanisikia hiyo shida. Unajua kwanza hata leo nilienda huko kwa Fort Jesus. Unajua aliniambia nini? Ati wasichana wa kitambo wa Arabu. Ati walikuwa wanavaa chain. Kama umeelewa unavaa chain. Imetulia, haipigi kelele. Kama hujaolewa unavaa chain ya kulia. Hiyo genius idea. Hiyo ni Joho ako api. Hiyo kitu murudishe kwa bunge. Madam single tulilishe vitu. Chingili, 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 chingili. Eh. Eh. Ako api. Mubunge ako api ni mwale. Wapi wa madevu? Jojo. Urudishe. Madam single. Yesu atatuweka mbele tusijali. Maombi. Maombi tuweke mbele. Manake Yesu atakukujia. Na tutafanikiwa. Tutafanikiwa. Juni ngumu kama huyu msichana ananiangalia ajui. Wewe unaona venye nimevaa hizi nguo tight. Unadhani napumua? Sipumui. Sipumui na bado wapi? Ah, ni hizi. Na sasa hiyo nimechikaza ndani ya nguo. Alafu unajua kitu hata inaniumanga sana.
ni tena after venye nateseka hivi bado baby shower lazima niende. Unajua baby shower ni scam. Hiyo ni wanaume walipanga ndio tuwalelee watoto. Wanaume ndio walipanga hizo baby shower. Unaona siku hizi kwanza Nairobi baby shower unajua ni pesa ngapi? 3000. Hata 5000. Na sasa hiyo uwezi left group. Lazima uta left unarudishwa. Mnanirudishia nini na mimi ni single? Eh? Mbona mnanirudisha kwa magroup zenyu? Alafu zote zinaitwa surprise baby shower. Mtoto waende. Mtoto waende. Eh? Tunaku surprise nini wewe? Unatuzoea. He, avae nguo zao wengine. Alafu ndio unapatanga wako na vitu wao utaka. Ati hapa na mimi nataka baby walker. He, he, he. Yesu mwenyewe mwokozi alitembea juu ya maji bila baby walker. Mtoto wako ni nani? Labish. Alokan. Nakuja nifunge hizo baby shower zenyu, hizo vyote. Hizo za baby shower. Asante mamito Eunice.